Mwizi aliyezikwa hai. Usiku wa giza totoro ulitanda juu ya jiji kama kivuli cha laana. Katika kona tulivu ya mtaa wa biashara, benki ya Trust National Bank ilikuwa kimya, lakini ndani yake kulikuwa na mpango wa uhalifu uliopikwa kwa muda mrefu. Mtu mmoja, maarufu kwa jina la Chuma, alikuwa mwizi hodari aliyeamini akili yake ingeweza kumshinda mtu yeyote. Leo aliamua kuiba pesa kwenye benki hiyo kubwa. Akaingia kimya kimya usiku, akavunja milango ya usalama na kuingia kwenye chumba cha kuhifadhia fedha. Akatimiza lengo lake, akajaza begi zito la noti, lakini ghafla akasikia kelele nje. Walinzi walikuwa wamerudi kwa mzunguko wa doria isiyotarajiwa. Kuna mtu humu ndani? Mlio wa walinzi ulisikika ukikaribia. Chuma kwa haraka akaangaza macho kutafuta mahali pa kujificha. Macho yake yakatua kwenye mlango mdogo wa pembeni ulioandikwa huduma za maombolezo. Benki hiyo pia ilikuwa na sehemu ya muda kwa kuhifadhia maiti. Bila kusita, akaingia ndani. Ndani kulikuwa na jeneza moja likiwa limefungwa nusu, na ndani yake kulikuwa na maiti ya mzee aliyefariki kwa hafla mchana huo. Chuma kwa hofu akamtoa yule marehemu taratibu na kuweka mwili wake pembeni kwenye kona ya chumba. Kisha akaingia ndani ya jeneza na kujilaza kimya kimya kana kwamba yeye ndiye marehemu. Walinzi walipoingia hawakuona kitu cha kushuku. Walipokuta chumba cha maiti kikiwa wazi, walihisi ni kawaida tu. Walipiga simu kwa gari la makaburini. Mleteeni mchukua maiti, hatuwezi kuhifadhi kwa usiku huu tena. Dakika chache baadaye gari la mazishi likafika. Bila kujua walichokuwa wakibeba, watu wa mazishi wakalichukua jeneza na kulipeleka moja kwa moja makaburini usiku kucha. Chuma alipokuwa ndani ya jeneza alisikiliza kila hatua, gari likivuma, watu wakizungumza nje, hadi hatimaye hali ikawa kimya kabisa. Sauti ya mchimbaji kaburi ikasikika nje, wekeni ndani, na ndipo jeneza likashushwa kaburini. Chuma alijaribu kufungua mfuniko, lakini ulikuwa umefungwa kwa misumari mikubwa. Akapiga teke, hakuna aliyeweza kusikia. Udongo ukaanza kushushwa juu ya jeneza, kidogo kidogo, mpigo mmoja kisha mwingine. Ndoto yake ya kuishi na pesa nyingi ikayeyuka kama moshi hewani. Ndani ya jeneza giza lilitawala. Hewa ilikuwa finyu, joto kali likampanda. Akapumua kwa nguvu, lakini kila pumzi ilihisi kama sumu. Akaanza kulia polepole, sauti ikififia. Kwa nini nilifanya hivi? Aliwaza. Sikuwa nataka kufa hivi, si hivi. Alianza kujiona si kama mjanja tena.